Asubuhi. Siasa. Saa sita. Siasa. Inaonekana imechemka. Na imechemka Nairobi. Atuoli, hiyo yote ni ukweli. Yes! Kia chama chako kimetupwa nje next time, hauko kwa election. Hala! Hala! Pastor, ndege imefika. Mesikia ndege ya China imekuja. Yee, yeah, imekuja. Kwanza unajua imetubebea nini? Nini? Kusema coronavirus. Nika faida? Virus. Hata hujui kusema coronavirus, hiyo tuachie sisi wasomi. Wale wa kizungu. Jamani tuelezeni dawa ya corona. Sema AstraZeneca. Eh, ni hiyo. AstraZenecret. Sio hivyo, ni AstraZeneca. AstraZeneca. Makofi. Na umesikia ubaya wake? Nasikia inakula wazee wazee. Imagine pia inaua madaktari. Nasikia mpaka daktari inaua. Pia daktari wa China. Daktari wa China. Daktari wa China. Wa kwetu huku Kenya. Hewacha wa kwetu Kamau. Amelewa kabulei kagoi. Wataisha wote itawamaliza.